Ahlan wa sahlan, karibu tena ndugu yangu, karibu katika msururu mwingine. Huyu ni Hassan Moroa, gavana mtarajiwa wa 2022 Tana River County, kutoka Chara kule chini kabisa. Leo niko mashinani kabisa. Maji haya na ukunwa leo ni yale yaliyotulea maji, tunaita maji ya boru, maji ambayo mazuri kabisa. Leo nataka kuangazia kuhusu hili swala la kutumiwa vijana wetu katika siasa, kutumiwa vibaya. Si kutumiwa tu, ni kutumiwa vibaya. Unajua, miaka hii tuendayo na miaka ili, kuna tofauti kubwa sana kati ya mwaka wa 2022 na miaka iliyopita. Huu ni mwaka ambao mitandao imestadi, imesheheni na mambo mengi, mambo mazuri na mabaya kuzungumza. Ukakuta mtu anatoa audio clip, anatoa video clip, anatoka kuzungumza. Kuna ma WhatsApp, kuna ma Telegram, kuna ma Instagram, kuna ma Facebook na mengine mengi sana. Sasa katika haya mambo, wale wazee kidogo hujiweka kando, maana hawayajui haya mambo. Wanaokuja ni wale vijana, muundo mambo muundo mpya, watu ambao ni vijana ambao ndio unakuta wanatumika zaidi. Hao ndio vile wale vijana ambao wanatumika mambo ya mogoka. Hao ni wale wa Arsenal, hao ni wale wa Man U, wale wa Chelsea. Hao ni wale wa Real Madrid, watakwambia jana Messi alifanya vipi, alifanya vipi. Sasa kwa wanasiasa na wao wanajua, sasa wanajua watu kama hao wanahitajika, manake hao hawalali hao. Waweza kwenda siku yao ikaanza saa 9 jioni, ikaendelea mpaka ikamalizika saa 5, saa 6, saa 7 usiku. Wazungumza tu, wakidadavua maneno, wakizungumza mambo yanaenda vipi. Mambo ya yote ya kutoka Tana River, kuanzia MCA mpaka ba women rep, mpaka itakwenda kwa governor, mpaka ukiona mpaka ukasikia huko kwa DP na Raila huko na hiyo ndio kazi yao. Sasa kumetokea fikra zingine ambazo hawa watu vijana ndio wanatumiwa. Unakuta mtu anatoka, anamtumia, anampatia kitu kidogo kijana. Kijana anaona amepata hiyo 200 aliyoipata, basi anaona hiyo ndio wakati mzuri. Sasa anaingia ndani kwenye mtandao. Sasa anaanza kutukana. Na katika wanao mara nyingi sana wale ambao wanalengwa kutukanwa ni wazee pamoja na wanasiasa wengine. Kwa sababu siasa ni sera. Siasa si chuki. Sasa kwa nini waanze kuzungumza huyu fulani ana nini, huyu hata usione. Mimi nakumbuka nimeampaka nikaambiwa mimi ni Mtanzania, hata si Mkenya haswa. Mimi kutoka babu yangu, baba yangu, watu wote wamezaliwa huku. Jina la Moroa halipatikani kwingine pengine Japan. Lakini mtu anakuja anakuambia kwamba wewe unatoka Singida, sijui unatoka wapi. Sasa unajua kuna mambo mengine haina haja tuyazungumzie sana, kwa sababu ni kama mtu kuja kusema kwamba rais wa Uganda ni Uhuru Kenyatta, alafu wewe unakaa waja chini unazungumza nusu saa kujaribu kueleza watu kwamba rais wa Uganda si Kaguta Museveni bali ni Uhuru Kenyatta. Sasa utaonekana wewe zako hazikutoshi. Sasa mambo kama hayo ni mimi naamua ni naangalia tu, kwa sababu haina haja. Unaangalia, huna haja kukasirika. Na sababu kubwa unakuta watu niko vile wanatafuta mbinu ya kukukasirisha, usikie vibaya, ili na wewe uanze kutukana. Sasa huyo ni mpigaji kura. Mpigaji kura anakutukana, na anakutukana moja kwa moja. Kwani wewe kwamba unatukanwa, kwamba umeingia katika nyanja za kisiasa, haijakufanya kwamba wewe uwe jini, wala uwe malaika, wala uwe Mungu. Wewe bado ni mwanadamu yule yule mwenye hisia zile zile. Lakini sasa wao wanatumia kukusudia kukutukana. Sasa unashangaa. Ukitukana utaonekana huyo hana heshima huyo. Anaenda kutukana wapigaji kura. Wewe unajua huyo kura yako hiyo unaitukana. Ukijamaza unaonekana unaonyesha kama wewe hoi hai hujiwezi. Kama huwezi kujitetea wewe mwenyewe utajitetea wapi?
hapo ndipo wanasiasa wanajikuta wako katikati. Sasa nazungumza na wewe kijana, utakubali vipi wewe kutumiwa 200? Yani 200, manake nimeangalia katika Biblia, Biblia imekataza kabisa hili jambo la kutukana watu. Ukitoa maneno kutoka kwa mdomo yawe ni maneno mazuri. Ukiangalia Qur'ani na hadithi ndio zimejaa kabisa kuhusu hii dhana ya kwamba unatukana. Unaambiwa toa maneno mazuri, maneno ambayo ni mazuri, maneno ambayo hayana chuki, maneno ambayo hayana matukano au matukani. Lakini wewe fikra zako ni vitolo tu. Tena maneno yale ya nguoni, si mambo ya nini, ni vitolo, ni ntovya, kutukana. Tana River haitajengwa na matusi, haitajengwa na matusi wala chuki leo, wala kesho, wala kesho kutwa, wala mtondogo. Na ukiona mtu ambaye anaanza kutukana, ni kwamba mtu ambaye amekosa fikra, amekosa mwelekeo, amekosa mbinu, amekosa sera. Kwa hiyo anataka kutumia hisia za watu ili aweze kujenga chuki, ili apite katikati. Watu kama hao, kuanzia wanasiasa na wale wanaowatuma, ni muhimu kwamba tuweze kuwajua na mapema ili tuanze kuepuka. Manake watu kama hao hawatatupeleka mbele. Tana River tuko na shida, na sisi shida yetu si haya ya kutukanana. Maajabu ni kwamba haya si kwamba yamekuja kwa upande wa jamii moja. Ni kama ambaye kumekuwa ni kama club, ni kama ambaye sasa imekuwa na kigaro fulani, kiko upande wa Wapokomo, kiko upande wa Warde, kiko upande wa Waorma. Kwa upande wa Tanabara pia tunaona imeanza kuingia, lakini si sana vile. Hayo ndiyo mambo ambayo tunataka tuangalie vizuri, tuone kama tutayabadilisha namna gani. Tusikubali vijana. Kama mtu anataka kukusaidia, akusaidie kwa kupanua mawazo. Kama ulikuwa wewe ni mvuvi, ulikuwa unavua hivi pengine siku nzima, wewe ukianzia asubuhi unaenda huko unalala huko. Mimi nimekwenda huko mpaka nikalala na nyinyi, nafikiri siku nzima kuanzia asubuhi mpaka mwisho, viboko ndio hao na nini. Wewe unaanzia asubuhi mpaka kufikia jioni, pengine unapata samaki watano. Sasa mtu kama anataka kujenga, akwambie kuna njia nzuri, kuna njia mbadala ambayo kuliko kuchukua upate samaki watano, utapata 25 ama 30 ama 50. Huyo atakuwa amekujenga. Lakini huyo ambaye anakuambia bana, njoo kuna shilingi kila mtu hapa, wako ngapi hapa? Amko sisi watu 10. Haya, kila mtu shilingi 50 50 times 10, hiyo ni 500, nakupatia shilingi. Basi mkikaa pale mwazungumza tu nje. Unajua siku hizi inavyokwenda bwana, inavyokwenda kwa nani wano sasa wano. Sasa inakuwa ni kutukanana. Ni kama wengine wanaenda tu. Twende kwa group wakati mmoja. Unakuta watu watano wamekuja mara moja, pa! Fulani typing. Na yote hayo yanayotokea ni matusi. Matusi ya nguoni. Hukufundishwa na babako, hukufundishwa na mamako, hukufundishwa na jirani. Wewe umeachukua wapi hayo maisha ya kwamba tunatukanana? Hayamo katika Mpokomo, hayamo katika Mworma, hayamo. Na kama ni katika matusi yaliyoko yetu, ni yale madogo, yale kuambiwa kwenda kwa adabu, dobo mjingawe, hayo tunajua. Hata ukisema ni pumbavu yote, bado hayo tunajua. Ajanani, au ukisema wewe nini, cherimala, hiyo ni nafikiri katika wa, nini, na ikumbuka imefika mpaka level hiyo, haiendi zaidi hapa. Lakini haya kuenda kuzungumza matusi ya nguoni, kwa mfano kumtukana mama kimtu, mambo ya uchi na nini, mpaka unakuta unashindwa mwili, unaona sasa sijui ni malezi ya aina gani haya. Maanake sisi tukiyapata hayo inakuwa mpaka midomo inakataa, ni kama mtu amefunga. Lakini huku watu wazungumza buheri wa 25 bila kama mbaya hakuna lolote. Hapana, tugeuke wakati huu. Kwa hivyo tuache mambo ya matusi, tujenge kaunti yetu. Kaunti yetu ni kubwa, kaunti yetu tunaiweza, kaunti yetu inatutosha sote. Kila aina, Mbajuni itamtosha, Mwata itamtosha, Munyoya itamtosha.
wale wanaoitwa minorities, hakuna cha minority, zote tunahitaji. Maana yule ambaye hamnamuona yuko chini, huyo ndio yuko juu, na yule yuko juu ndio pengine akawa yuko chini. Muhimu ni kujengana, tuelezane, tuonyeshane, na tuone kwamba tunafika mbele na tunaipeleka hii mahali gani. Kwa hivyo yajayo yanapendeza, yajayo yatafurahisha. Jiunge na mimi tena wiki ijayo wakati kama huu, tuzungumzie mengine katika kujengana kwa River yetu. Shukrani.